niko nyumbani. Hata nakutana siara tena. Nyumbani tena huku, nyumbani huku. Kwa nipo nyumbani mie, ndo mani mekaa kwa nje hapa napunga upepo. Kwa tu pale kwenye maji ndo napokaa. Ndo nyafika hapa nisa manirudi na hiku. Unaitu na lati? Si mama na nita. Basi, kama kono ngambu basi mbwe basi mbwe. Maki nalana nitezetamia, kama kono kwenye maji kwenye maji. Au unavuka hapa na ufumikiku. Na watu zikuwa tupuru pale tuwe saivi naenda, mii nafika. Wala usijali. Kwa kama kamona takana kusimikile tuende? Haa, wala usijali, mii naenda tu mwenyewe. Sabota unaondoka mlembo? Haa, mii naondoka, tu wanaenda saivi, nchua hitua. Basi, mwenye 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 basi, mwen